tena kwenye mradi wa Beewonders Investment. Kama unavyoona hii hapa ni mradi ambao tumeanzisha tena kama nia ya kuendeleza utunzaji wa mazingira. Hii hapa ndio mizinga ambayo tumeiweka, ni kwa awamu ya kwanza tu. Lakini jinsi tunavyoendelea, nyuki wakishaka tutaongeza box la pili ambayo tutakuwa na queen excluders na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mradi bado unaendelea, na huku tupo ni tupo kwenye wilaya za Moshi. Tumekuja kuweka hapa, tuna idadi ya mizinga 10 ambayo ndo tumeanza nayo, na tutakuwa tunaendelea kuhamasisha watu wengi wapate elimu. I don't care who you are, where you from, what you do, just as long as you're chasing money, do what's right, never give up on it. Bring it on, bring it on. Are you ready? Uno ready? No matter how you try, don't you ever fall. Keep your head up high and standing tall. Bring it on, bring it on. Are you ready? Uno ready? No matter how you try, don't you ever fall. Keep your head up high.